ukisoma hiyo Samweli wa kwanza tuliyoisoma sura hiyo ya kwanza mstari wa 9 mpaka wa 14, ukisoma ukaona hilo swali la Eli analomuuliza Hana. Hana ana shida ya kupata mtoto, anaumia, anaomba. Eli anamuuliza kwa nini unalewa. Sasa ukisoma swali na namna hiyo, nini nataka upate picha moyoni? Ni muhimu kujua na kukubali kuwa kila mtu anaweza kutafsiri tofauti jaribu nalopitia au kuwa na mtazamo tofauti. Kila mtu anaweza kutafsiri tofauti jaribu nalopitia au kuwa na mtazamo tofauti. Usiumie pale ambapo unapita kwenye shida alafu watu wengine wanatafsiri vibaya au wanakunenea vibaya ukiwa katikati ya hiyo shida, na wakati mwingine hata hawajui nini kinachokutesa. Haleluya watakatifu. Lazima ufahamu kama mtoto wa Mungu ya kwamba kuna nyakati utapita kwenye changamoto na majaribu, na sio wote wataelewa. Wengine watatafsiri kulingana na wao wanavyotaka kutafsiri. Hana anajaribu kukosa mtoto na ni changamoto yake kubwa kwenye maisha. Solution, ngoja nikaombe kwa kuugua na mzigo na machozi. Alafu Eli anatafsiri kwamba ule ni ulevi. Ujue kabisa mtakatifu wa Mungu, utapita kwenye nyakati mbalimbali ambazo sio kila mtu ataelewa jaribu unalopitia, na wengine watatafsiri kulingana na mitazamo yao. Usiwakasirikie, ila tu Mungu akupe moyo mkuu wa kuwaelewa na kujua kwamba wamekosea tu kutafsiri. Haleluya. Wanafunzi wa Yesu siku waliposhukiwa na Roho Mtakatifu wakanena kwa lugha, wale watu walisemaje? Wamelewa asubuhi. Kwa hiyo kuna namna fulani ya kutafsiriwa tofauti inaweza ikatokea. Lakini kama kile unachokifanya kiko katika mlengo wa kimungu na kimekaa vizuri na Mungu, usipate shida. Angalia jambo hili pia. Watu watakapokuja na mitazamo tofauti, wewe sikuumize na uwe na utulivu wa ndani. Wewe sikuumize na uwe na utulivu wa ndani. Mtakatifu wa Mungu, wewe unayependwa na Mungu, wewe ambaye Mungu amekuita kwa jina lake, wewe ambaye ninajua kama mwanadamu unapita katika changamoto na shida mbalimbali. Watu watakapokuja na mitazamo tofauti juu ya ile hali unayopitia, hata kama ile mitazamo sio sahihi, hata kama wanachokisema sio kweli, huwezi kumwelewesha kila mwanadamu akaelewa hali unayopitia. Huwezi kumwambia kila mtu akakubali hali unayopitia. Mwingine atatafsiri tu anavyotaka, ataenda zake. Muelewe kwamba ufahamu wake umeishia hapo kukutafsiri. Wewe kuwa na utulivu wa ndani. Huwezi kumwelewesha kila mtu hali unayopitia. Haleluya. Huwezi. Kwa hiyo kuwa na utulivu. Alafu angalia, ona Hana alivyojibu. Ona mstari wa 15, Samweli wa kwanza. Angalia Samweli wa kwanza 1:15 mpaka 18. Ona Hana alivyojibu. Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu. Yani huyu mama alijibu kwa upole, pamoja ameambiwa amelewa na hajalewa na yuko na jaribu lake. Hakukasirika, alijibu kwa upole tu, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Wala hakuchukia, wala hakutaka kusema mtumishi gani wewe, mtumishi gani wewe. Akamwambia, la hasha bwana wangu, umetafsiri vibaya, sijalewa mimi. Kwa hiyo naomba unisikize sawa sawa, usikasirike watu wanapotafsiri vibaya hali unayopitia. Haleluya wana wa Mungu. Ni kawaida ya wanadamu kuwa na mtazamo tofauti.